mzabuni au mdau yoyote anayekuwa ameshiriki katika mchakato wa ununuzi wa umma anapata, kwa mujibu wa sheria, anapata haki ya kuwasilisha malalamiko kwa mujibu wa kwa mujibu wa sheria namba 10 kifungu cha 120 kinampa mzabuni haki hiyo ya kuwasilisha malalamiko. Lakini pia haki hii inaanza tu mara pale tangazo la zabuni linapotolewa na mshindi na tangazo la zabuni kutolewa hadi mshindi wa hiyo zabuni husika atakapotangazwa. Sasa yapo mambo mbalimbali ambayo yanaweza kulalamikiwa kwa mujibu wa sheria. Jambo la kwanza ni kukubaliwa au kukataliwa kwa zabuni husika. Kwa mfano, unaweza kuwa umeshiriki kwenye mchakato wa zabuni, zabuni yako ikakubaliwa. Lakini sasa ni mazingira gani ambayo yanaweza yakakufanya uwe na lalamiko la kulalamika? Kwa mfano, nyaraka ya zabuni ilitoa wigo wa hiyo zabuni, lakini baada ya kukubaliwa tenda yako unakuta ule wigo wa zabuni umepunguzwa. Wigo wa zabuni umepunguzwa. Au kwa kawaida pia vile vile tenda inapotangazwa na kufanywa tathmini kukikamilika, huwa inatolewa tuzo ile ya kusudio la kutoa zabuni. Katika kusudio lile huwa zinatolewa sababu. Sasa unaweza kuwa umeshiriki huo mchakato na hujalizika na sababu ulizopewa aidha za kuinguliwa kwako katika huo mchakato. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo sheria inakupa haki ya kulalamika. Lakini pia jambo lingine ambalo unaweza ukalilalamikia ni vipengele visivyokubalika kwenye kabrasha la zabuni. Nafikiri wote tunafahamu kwamba mchakato wa zabuni pamoja na kuwepo taratibu zingine na sheria, lakini pia unaongozwa na lile kabrasha la zabuni ambalo linakuwa lina masharti na vigezo mbalimbali. Sasa unaposhiriki kwenye ule mchakato ukikuta vipo vigezo ambavyo kwa namna moja ama nyingine unaona havitoi ushindani wa kutosha katika zabuni, basi sheria inakutaka kwamba unaweza ukaomba ufafanuzi kwa hiyo taasisi nunuzi iliyotangaza hiyo zabuni, na kama hukuridhika na maamuzi ya hiyo taasisi nunuzi, basi unaweza pia kupeleka malalamiko kwa hiyo taasisi nunuzi. Lakini pia mambo mengine ambayo unaweza kuyalalamikia ni mchakato wa zabuni usiozingatia taratibu. Sawa jamani? Kama tulivyokwisha kusema, zabuni lazima zizingatie taratibu na sheria zilizowekwa. Lakini kama endapo utaona kuna mazingira fulani pengine taasisi nunuzi haizingatii taratibu zilizowekwa, basi kama tulivyosema unaweza kaomba ufafanuzi, na endapo hutaridhika na ufafanuzi utakaokuwa umetolewa, basi sheria inakupa haki ya kuweza kuwasilisha malalamiko kwa hiyo taasisi nunuzi. Lakini lipo pia jambo lingine ambalo mzabuni anaweza akalilalamikia. Kwa mfano, taasisi nunuzi imepokea malalamiko ya mzabuni na ikashindwa kutoa uamuzi au ikashindwa kutoa uamuzi ndani ya ule muda uliopangwa. Katika mazingira hayo sheria inampa mzabuni huyo haki ya kuwasilisha malalamiko kwenye hiyo taasisi nunuzi. Lakini lipo pia jambo lingine ambalo mzabuni anapewa haki ya kuweza kuwasilisha malalamiko. Tunatambua kwamba mchakato mzima wa manunuzi upo kwa mujibu wa sheria, na taasisi inayosimamia udhibiti wa manunuzi ya umma ni PPRA. PPRA kwa mujibu wa sheria imepewa haki ya kuwafungia wale wazabuni ambao wataonekana hawazingatii taratibu za manunuzi zilizowekwa. Lakini kishamfungia yule mzabuni, PPRA ina wajibu wa kumpa sababu. Sasa endapo mzabuni hakuridhika na hizo sababu alizopewa au zilizopelekea kufungiwa kwake, basi sheria inampa haki mzabuni huyo kuweza kuwasilisha malalamiko.
PPAA. Sasa hebu tuangalie mfumo wa kisheria unaoongoza ununuzi wa umma. Ununuzi wa umma unaongozwa na sheria kuu 3. Sheria mama kabisa ni sheria ya ununuzi wa umma, sheria namba 10 ya mwaka 2023. Lakini pia zipo kanuni za ununuzi wa umma, tangazo la serikali namba 518 la mwaka 2024, pamoja na kanuni za rufaa za ununuzi wa umma, tangazo la serikali namba 65 la mwaka 2025. Uwasilishaji wa malalamiko. Sawa jamani. Sheria imeainisha namna au njia mbili za kuwasilisha malalamiko. Njia ya kwanza ina hatua mbili. Sawa jamani. Lakini pia ikumbukwe kwamba njia hizi zipo kwa mujibu wa sheria, na kwa hiyo mzabuni hawezi kuchagua yeye kwamba anatakiwa atumie njia ipi. Sheria imeweka utaratibu na mazingira ambayo yatamlazimisha mzabuni kwamba lazima atumie njia mojawapo au njia inayofaa kutokana na hatua ya hilo lalamiko lake. Njia ya kwanza, kwa mujibu wa sheria, njia ya kwanza, mzabuni anapokuwa na jambo lolote analotaka kulilalamikia, basi anapaswa kuwasilisha malalamiko yake kwa afisa masuhuli wa hiyo taasisi iliyotangaza zabuni. Kama hakuridhika na maamuzi ya taasisi hiyo, basi mzabuni huyo anayo haki ya kuwasilisha malalamiko yake mamlaka ya rufani ya zabuni za umma au PPAA. Sasa tuangalie kwa undani kidogo hii hatua ya kwanza. Kwa mujibu wa sheria, mzabuni anapaswa kuwasilisha malalamiko yake kwa ile taasisi ya nunuzi kama kuna jambo ambalo hakuridhika nalo ndani ya siku 5 za kazi toka alipofahamu kuhusiana na hilo jambo analopaswa kulalamikia au alipopaswa kufahamu hilo jambo analolalamikia ndani ya siku 5 za kazi. Sawa jamani, tuzingatie sana, ni siku 5 za kazi. Basi mzabuni huyo anayo haki ya kuwasilisha hilo lalamiko lake kwa taasisi nunuzi. Lakini pia vile vile katika lalamiko hilo, sheria inamtaka huyo mzabuni kuainisha sababu za kwa nini hajaridhika na hilo jambo analolalamikia. Lakini pia vile vile ikibidi, kama anaweza kuweka hata vifungu vya sheria ambavyo anaona vimekiukwa na hiyo taasisi nunuzi anayoilalamikia. Sheria inamtaka afisa masuhuli baada ya kupokea hilo lalamiko kuwafahamisha wazabuni wote walioshiriki katika huo mchakato wa zabuni. Lakini pia vile vile sheria imempa fursa huyu afisa masuhuli, akishapokea hilo lalamiko, kutegemea na uzito wa hilo lalamiko au yeye mwenyewe atakapokuwa ameliona, anaweza akaunda jopo. Na kama ataunda jopo, basi ndani ya siku 1 pia anapaswa kuwajulisha wazabuni wote walioshiriki katika huo mchakato. Lakini afisa masuhuli akishapokea pia hilo lalamiko, sheria inamtaka kwamba ndani ya siku 5 za kazi aweze kutoa uamuzi wa hilo lalamiko alilolipokea kama hakuunda jopo. Lakini kama aliunda jopo, sheria inamtaka ndani ya siku 7 za kazi. Hizi siku 7 za kazi tunapozizungumzia au siku 5 za kazi, tunamaanisha kwamba zile siku za Jumamosi au siku za sikukuu basi unaziondoa katika hiyo hesabu yako. Kwa hiyo ndani ya siku 7, ndani ya siku 5 kama hakuunda jopo, siku 5 za kazi, au ndani ya siku 7 za kazi kama aliunda jopo, basi afisa masuhuli anatakiwa kutoa huo uamuzi wake. Lakini si hapo tu, sheria inamtaka huyu afisa masuhuli katika huo uamuzi wake lazima aeleze sababu za kwa nini aidha amekubaliana na hilo lalamiko au kwa nini
amelikataa hilo lalamiko, hajakubaliana nalo. Lakini pia kama kuna dosari ambazo ameona yeye zinaweza kurekebishika, kama zipo, basi atatoa maelekezo ya jinsi ambavyo anaona inafaa hizo dosari zirekebishwe. Hatua ya pili, kwa mjibu wa sheria, afisa masuhuli asipotoa uamuzi ndani ya siku 5 au siku 7 za kazi, mzabuni huyo aliyeshiriki katika mchakato wa manunuzi, sheria inampa haki kuwasilisha malalamiko yake moja kwa moja ndani ya siku 5 za kazi. Sheria inamtaka huyo mzabuni au inampa haki huyo mzabuni kuweza kuwasilisha malalamiko yake Mamlaka ya Rufani ya Zabuni za Umma. Tuko pamoja jamani? Kuna angalizo kidogo, au ningependa kukumbusha kidogo kwamba ile njia ya kwanza ambayo tumeisema, ya utatuzi wa migogoro, ni haki ambayo mzabuni anakuwa nayo tokea pale tu lilipotangazwa lile tangazo la zabuni, au pale ilipotoka ile notice ya kusudio la kutoa tuzo inapokuwa imepelekwa kwa wazabuni wote. Sawa jamani? Pia afisa masuhuli kwa mjibu wa sheria inamtaka kwamba akishapokea lalamiko hilo ndani ya siku 5 za kazi na yeye, sheria inamtaka huyu afisa masuhuli baada ya kupokea lalamiko lolote kutoka kwa mzabuni aweze kusimamisha ule mchakato wa manunuzi. Sawa? Lakini pia kama yeye ataona zipo sababu za msingi kwamba kwa nini hawezi kusimamisha ule mchakato wa manunuzi, basi anatakiwa kupeleka maombi yake Mamlaka ya Kudhibiti Manunuzi ya Umma PPRA, na kueleza sababu kwamba ni kwa nini yeye anaona asisimamishe ule mchakato wa manunuzi wakati anashughulikia lile lalamiko ambalo anakuwa amelipokea. Njia ya pili ya kulalamika kwa mjibu wa sheria ya manunuzi ya umma ya mwaka 2023 imempa pia mzabuni haki ya kuweza kuwasilisha malalamiko yake moja kwa moja Mamlaka ya Rufani ya Zabuni za Umma pasipo kupitia kwa taasisi nunuzi au kwa afisa masuhuli wa taasisi nunuzi. Lakini ni mazingira gani sasa ambayo huyu mzabuni anapata haki hii ya kuwasilisha malalamiko yake moja kwa moja PPAA? Kwa mfano, kama hakupata taarifa, alishiriki katika mchakato lakini hakupata ile taarifa ya kusudio la kutoa tuzo, na anaona pengine ule mradi tayari kuna mtu ameshapewa ile zabuni na anafanya kazi, basi katika mazingira hayo huyo mzabuni anayo haki ya kuwasilisha malalamiko moja kwa moja PPAA. Ningeomba ikumbukwe kwamba baada ya kupokea malalamiko kutoka kwa wazabuni au kutoka kwa mzabuni, Mamlaka ya Rufani ya Zabuni za Umma kwa mjibu wa hii sheria mpya ambayo tunaitumia sasa hivi imepewa siku 40 tu. Imepewa siku 40 iweze kuyashughulikia hayo malalamiko au hiyo rufaa na kutoa uamuzi ambao utaambatana na utaambatana na nafuu. Utaambatana na nafuu ambazo zimetolewa katika uamuzi huo. Liko jambo lingine la muhimu au iko haki nyingine ya msingi ambayo pia amepewa huyu mzabuni atakayeshiriki mchakato wa manunuzi.
Kwa mfano, mzabuni ameshiriki mchakato wa manunuzi, lakini kutokana na sababu mbalimbali za hapa na pale ameshindwa kuwasilisha malalamiko yake kwa afisa masuhuli au PPAA ndani ya muda. Sheria imempa haki mzabuni huyo kuweza kuomba idhini ya mamlaka ya rufani ya zabuni za umma PPAA kuwasilisha rufaa yake au malalamiko yake nje ya muda. Lakini ni mazingira gani sasa ambayo huyu mzabuni anaweza akawa na sababu? Kwa mfano, let's say alikuwa anaumwa sana, labda akawa hawezi kufanya chochote. Sababu nyingine ambayo kwa mjibu wa sheria inatambulika, japo sasa hivi kwa kuwepo huu mfumo nadhani itakuwa haina nguvu sana, ni sababu ya kuwa nje ya nchi. Lakini sasa hivi bahati nzuri kwa huu mfumo, hata ukiwa nje ya nchi unaweza ukafanya malalamiko yako. Kwa hiyo sababu hiyo itakuwa haina nguvu tena, japo bado kisheria inatambulika. Lakini pia kama una sababu nyingine yoyote ambayo pengine wewe unaona ni nzito ili kufanya ukashindwa kufanya malalamiko yako kwa wakati, basi sheria imekupa haki hiyo ya kuweza kuomba idhini ya mamlaka ya rufani ya zabuni za umma na ukawasilisha malalamiko yako nje ya muda. Tuangalie taratibu za kuwasilisha malalamiko PPAA. Kwa mjibu wa kanuni za mamlaka ya rufani ya zabuni, kanuni za manunuzi ya umma ambazo ndizo zinazoongoza uwasilishaji wa malalamiko au rufaa PPAA, mzabuni atatakiwa kujaza fomu namba 1. Mzabuni atatakiwa kujaza fomu namba 1 ambayo katika fomu hiyo pamoja na mambo mengine, lakini pia atapashwa kuainisha au kuonyesha, kuelezea hizo sababu au hilo jambo au hoja za hilo jambo analolalamikia. Lakini pia kama anaweza kuainisha na vile vifungu ambavyo anaona kwamba vimekiukwa na hiyo taasisi nunuzi. Lakini ndugu washiriki, ikumbukwe kwamba mzabuni huyu baada ya kujaza fomu hiyo atalazimika kulipia ada ya usajili wa hilo lalamiko au rufaa yake. Kama hutalipa ada hiyo, ina maana rufaa yako au lalamiko lako litakuwa halijapokelewa rasmi PPAA. Kwa hiyo kwa mjibu wa sheria tulizonazo zinazoongoza huu mchakato wa manunuzi ya umma, mzabuni lazima alipie ada ya usajili wa shauri lake ili liweze kusajiliwa na kupata namba ya usajili. Kwa hiyo hiyo ada ni kitu cha lazima. Sawa jamani? Sasa tuangalie wajibu wa PPAA baada ya kupokea malalamiko. Kitu cha kwanza, mamlaka ya rufani ya zabuni za umma huiandikia ile taasisi nunuzi kuijulisha juu ya uwepo wa hilo lalamiko mbele yake. Lakini pia huipa siku 5 za kazi kuwasilisha utetezi wake. Sawa jamani? Huipa siku 5 hiyo taasisi nunuzi kuwasilisha utetezi wake, lakini pia kuwasilisha nyaraka zote ambazo inategemea kulilai katika hilo shauri lake. Sawa? Lakini pia kwa mjibu wa sheria, mamlaka ya rufani ya zabuni za umma inaweza kusimamisha ule mchakato wa manunuzi mpaka itakapotoa uamuzi wake. Yakisha kufanyika hayo yote, mamlaka ya rufani ya zabuni za umma baada ya kupokea nyaraka hizo kutoka kwa mlalamikiwa na kufanya hayo yote kwa mjibu wa sheria kama niliyoyasema, mamlaka ya rufani ya zabuni za umma hupanga tarehe kwa ajili ya usikilizwaji wa shauri na huwajulisha pia wahusika wote wa hilo shauri, kwa maana ya mlalamikaji
na mlalamikiwa tarehe ya kusikilizwa kwa hilo lalamiko. Tuko pamoja? Sasa tuangalie usikilizwaji wa shauri hili mbele ya mamlaka ya rufani ya zabuni za umma. Kwa mjibu wa sheria, mamlaka ya rufani ya zabuni za umma husikiliza mashauri yote mbele yake na jopo la wajumbe wa mamlaka wasiopungua 3. Wakiwa 2 tayari, na maana kitakachoamriwa hapo kitakuwa ni batili. Kwa hiyo lazima wawepo wajumbe wasiopungua 3, wajumbe wa mamlaka. Lakini pia wakati wa usikilizwaji wa shauri hilo, kwa kuwa wahusika wa shauri hilo wanakuwa wameshajulishwa na wameshapewa tarehe ya kuhudhuria, tarehe ya kusikilizwa shauri, wanayo fursa ya kuhudhuria hicho kikao. Lakini pia wakati wa usikilizwaji wa hilo shauri, wahusika wote wa hilo shauri wanayo fursa ya kuwasilisha ushahidi wao. Kama wanavyo vielelezo vya ziada, wanayo fursa kuviwasilisha, lakini pia wanayo fursa ya kila mmoja kutoa ushahidi wake kwa njia ya mdomo. Lakini pia vile vile wakati wa usikilizwaji wa hili shauri, wahusika wa pande zote mbili wanayo haki ya kuja na wawakilishi wao, aidha ni wanasheria au anaweza akawa ni afisa yoyote au mtaalamu yoyote mwenye ufahamu wa kutosha wa hilo jambo ambalo liko mbele ya mamlaka. Mamlaka ya rufani ya zabuni za umma ikishasikiliza shauri hilo mbele ya wahusika, kama nilivyosema hapo awali, hupanga tarehe ya kusomwa uamuzi. Hupanga tarehe ya kusomwa uamuzi ambayo kwa kawaida huwa ni ndani ya siku 5 za kazi. Ndani ya siku 5 za kazi, mamlaka ya rufani ya zabuni za umma lazima itoe au isome uamuzi wake. Sasa katika uamuzi tuangalie namna uamuzi wa mamlaka unavyokuwa. Kama nilivyosema, mamlaka ya rufani ikishasikiliza shauri hili huandaa uamuzi. Katika uamuzi wake ni mambo yapi ambayo mamlaka ya rufani huwa inayazingatia? Huwa inazingatia ushahidi wote uliowasilishwa mbele ya mamlaka, kwa maana ya zile nyaraka na ule ushahidi uliotolewa kwa njia ya mdomo. Lakini pia ikishazingatia hilo, huoanisha. Tunaposema kuoanisha ni kuangalia huo ushahidi dhidi ya sheria. Sheria inasemaje kuhusiana na hayo mazingira ya huo ushahidi. Lakini si tu pia sheria, mamlaka ya rufani huangalia kanuni zake, huangalia kanuni za manunuzi ya umma kama zimevunjwa au kama zimekiukwa, lakini pia na miongozo mingine ambayo imewekwa na mamlaka ya kudhibiti ununuzi wa umma kwa maana ya PPRA. Ikishaoanisha hivyo vitu viwili, mwisho wa siku huwa inatoa uamuzi. Kama nilivyosema, uamuzi huo hutolewa ndani ya siku 5 za kazi, na kwa kuwa wahusika wote wanakuwa walishapewa tarehe siku ya usikilizwaji, basi wanayo haki ya kuhudhuria siku ya usikilizwaji ambao kama nilivyosema hufanyika ndani ya kipindi cha siku 5. Na ndani ya siku 5 za kazi, mamlaka ya rufani ya zabuni za umma kwa mjibu wa sheria inatakiwa kuwasilisha ile nyaraka ya uamuzi kwa wahusika wote wa shauri husika. Tuangalie kitu kingine ambacho huwa kinajiri kutokana na maamuzi ya mamlaka ya rufani ya zabuni za umma. Mamlaka ya rufani ya zabuni za umma, uamuzi wake sio wa mwisho. Uamuzi wake sio wa mwisho. Kama hujaridhika na uamuzi wa mamlaka ya rufani ya zabuni za umma, kwa mjibu wa sheria ya manunuzi ya umma, mzabuni au taasisi nunuzi anayo haki ya kuomba mapitio Mahakama Kuu ya Tanzania.
na haki hiyo anatakiwa kuitumia ndani ya siku 14 za kazi. Lakini pia endapo ambaye hajalizika ni taasisi nunuzi dhidi ya maamuzi ya serikali, dhidi ya maamuzi ya PPAA, ikumbukwe kwamba taasisi hizi zote mbili ni za serikali. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba zile nyaraka zote za PPAA na ile taasisi nunuzi hupelekwa kwa mwanasheria mkuu wa serikali. Lakini hilo hufanyika ni baada ya maelekezo ya Mahakama Kuu. Mwanasheria wa serikali akishapokea nyaraka hizi za taasisi nunuzi na za PPAA, hueleza yeye msimamo wake au maoni yake, huandaa maoni yake ambayo huyawasilisha kwa mwanasheria, huyawasilisha Mahakama Kuu kwa ajili ya kupata maoni ya Mahakama Kuu. Tuko pamoja jamani? Mahakama Kuu itayapitia maoni yale ya mwanasheria mkuu wa serikali, itaangalia sheria ya manunuzi pamoja na kanuni zake zote mbili kama zimekiukwa, na taratibu zingine zote zinazoongoza manunuzi ya umma kama zilikiukwa. Ikishajiridhisha, Mahakama Kuu itatoa na yenyewe uamuzi wake kwa mujibu wa sheria. Uamuzi huu wa Mahakama Kuu utakuwa ni wa mwisho na tunasema utawabind, yani wale wahusika wote wa shauri unakuwa unawabana au unawafunga. Mwisho kabisa, malalamiko au rufaa zote katika mchakato wa manunuzi, kama ambavyo alitueleza hata katibu mtendaji wakati anazindua mafunzo haya, sasa hivi zitafanyika katika mfumo wa NeST kupitia tovuti hii inayoonekana mbele yako ya www.nest.go.tz. Hivyo na washauri tutumie moduli hii ili haki iweze kupatikana kwa wakati na nchi yetu pia kuweza kupata huduma kwa wakati ili kuweza kupata thamani halisi ya fedha katika shughuli zake za manunuzi. Asanteni kwa kunisikiliza.